niko so blessed. Niko the happiest nishaikuwa in my life. Okay, na kwa nini uliona msanii huyo tu? Ungeona wengine from Somalia? Sultan? Rafiki yangu? Rafiki una historia yote? Ndio, rafiki yangu. Sultan ni best tu yangu. So unajua yani logically inafanya tu sense nikifanya kazi na yeye. Okay. Bwana Beni, mambo vipi? Poa. Bwana mimi naitwa Beka kutoka 7 Media. Collab yako ya kwanza umefanya, collab yako mwisho umefanya vizuri sana ni ya Mario kwa ile mambo ya mwisho. My brother. Umefanya vizuri sana. Asante. Je, kuna collab nyingine ambayo kuna wasanii wengine wa Bongo wameomba ambayo inafuata baada ya Mario? Mazee. Ambayo ni na nani? Sijui kana kubaliwa kusema. Unaweza kusema? Siwezi kusema manake sijui kama management zao zitakubali. Okay. Lakini niko na very good collaborations zinakuja Tanzania. I think ulishaniona niko studio na Harmonize. Nilikuwa studio na Kiba. So kuna songs zinakaa yani. Tena mabomu yani vitu noma. Ubora wa kuachia nyimbo, ukisema kwa upande wako, sisi kuna wasanii tu ambao wanaachia nyimbo na wenyewe pia wanaachia nyimbo kama wasanii wa Kenya. Wewe uaga kwenye kuachia nyimbo yako huwa unazingatia nini, ama kwenye kuachia project yako wewe cha kwanza huwa unazingatia nini mpaka kuja kwa pesa? Huwa nazingatia tu kinifurahisha mimi na mimi niweze kusikia hiyo project, nisikie tu yani imenipatia tu happiness. Na ikinifurahisha itawafurahisha. Juu mimi najua kenye mnataka. Kenya kuna wasanii wengi sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao umepenya vizuri sana Bongo. Umepenya vizuri sana. Sasa unaweza kuambia why you? I don't know. I think I play the game, and you know, nimekuja Bongo, nimefanya collaborations hapa for many years. Nimekuja hapa kufanya tu media. Unajua kuna time nilikuwa nakuja hapa na Sauti Sol za kitambo, hata tuna show tunafanya tu media. Na katika hii soko ya Bongo nimefanya kazi hapa. Na nyinyi mmeniona mara nyingi. Watu niko na hapa kwa hii room sasa hii. Sio tu niona mara ya kwanza leo. Na naweza waambia wasanii wa Kenya wengine wakuje Bongo kama vile naona wasanii wa Tanzania wanaenda media tour Kenya, wanafanya media tours. Likewise mazee. Kesho ni siku ya darasa. Kesho ni siku ya darasa. Wait, get your tickets. Get your tickets. Tafadhali, kesho ni siku ya darasa. Pale warehouse itakuwa stima na maji. Tuonane mazee. Kuna kitu gani special Bongo kesho tukiona kuna lazima ambacho tunataka tukisubirie? Mimi na darasa tuko na so many classics. Lazima hiyo siku niwaambie tu ngoma zangu na darasa na tujipata nafasi ya kuzimba vizuri in his town, unajua. Last time tulimba asubuhi sana. Sasa wakati huu nataka tuimbe muda ukiwa mzuri. Watu wakiwa wamechangamka. Ulikuwa kwenye mitandao ndio unapitia mitandao ya kijamii, tulikuwa tunaona harusi ya ndugu yetu ambayo imefanyika Nigeria. Nafuatilia naangalia mitandao ya kijamii harusi ya Juma Jux ambayo amefanya Bongo mpaka Nigeria. Kuna kitu gani umejifunza kupitia hii harusi kuanzia Tanzania mpaka ilipofika Nigeria? You guys, kuna kitu gani ambacho special for you? Kuna kitu gani umejifunza kupitia hii Juma Jux? Nimejifunza nini? Chochote. Naweza sema tu niko happy for Juma Jux. And alinipigia simu a couple months ago akaniambia BN man, I'm getting married na napenda udem. Nikamuuliza Jux, ulimitu dem wapi? Akaniambia udem ni influencer alikuwa kutoka Nigeria nini. Akanipigia history ya love yao, and I'm just happy for my brother. And singeweza attend, but I really wish him well, because mimi nimeoa for miaka 11 sasa, na namuombea mahaba na raha ya ndoa ya mpate. Bongo kuna wanawake, Kenya kuna wanawake, lakini Uganda, Rwanda, lakini yeye kwa nini katoka Bongo kwenda Nigeria? Do you think kama kuna kitu kakiona? Hata mimi bibi yangu ni Mnigeria, kwa hivyo mimi na Jux kama taste yetu inafanana. Okay. Tour yako ya Tanzania inaanza mkoa gani? Maana nasikia kuna tour ya Tanzania mkoa. Niko na tour Tanzania. Tuko na dates. So, si August manze, nimeona ni September wewe, hebu. No. Okay. So mwezi wa Agosti wote nitakuwa na tour Tanzania na Sniper Montana, Straight Up Vibes, na tumewapangia show noma sana. Nitakuwa nakuja na the whole team, full band, dancers, everything. Itakuwa a new album as well, ambayo nimeanza leo na kuzindua song yangu Safari. Safari ndio the first song kwa my new album. Na itakuwa tu noma sana mazee. August, get your tickets tafadhali. Lakini kesho ni darasa, Friday ni darasa, lakini August tunakuja kufanya tour noma sana.
kwenye kukazia hapo. Nimeona una ratiba ya kwenda UK. If I'm not mistaken. Na unasema August utakuja hapa. Ndio. Ina maana itakuwa ni UK, then Tanzania, alafu basi ama Kenya pia. Inaitwa World Tour. Okay. So mwezi ujao May niko America. June nazindua album mpya. July ni Europe na UK. August Tanzania. September ni Kenya, Uganda, Rwanda na kadhalika. So mwaka mzima yani this year tuko barabarani tukipata watu tukiwapa burudani. Tuko barabarani tukiwapa burudani. Hivyo. Asanteni wazee, nashukuru. Kuna interview ulifanya na ukasema kwamba unaamini muziki wa Singeli unaweza ukaja kuipa tuzo ya Grammy Tanzania. Wewe binafsi umeshawahi kufikiria kuja kufanya muziki wa Singeli? Nilijaribu. Ipo kwenye albamu yako? Nimejaribu, nilikuwa na Stukiz studio siku moja. Tukapika Singeli moja hatari. Ilikuwaje? Ilikuwa poa. Lakini bado yani siku feel ni kama unajua mimi kiasili mimi si mtu wa Tanzania. So jinsi nitakavyoingia kwa Singeli bado inafaa nipigie tizi. Haitatoka hiyo. Unajua nyimbo ngapi ziko studio hazijatoka? Nyingi sana. Lakini mkiipata imetoka yani mjue itakuwa muda utakuwa umefika. Lazima nifanye Singeli lakini najaribu. Swali jingine kabla tunaanza. Swali jingine. Alright, mimi naitwa Masud Kofi, natokea Mwananchi Digital. Sikuoni. Bana, utakaonione niko hapa. Okay. Sawa. Naitwa Masud Kofi, natokea Mwananchi Digital. Bana, mimi nafurahi sana kwa mbele yako kwa kuuliza. Swali la kwanza, we all know kwamba Tanzania ni sehemu ambayo imekuwa influence kubwa sana kwenye kiwanda cha burudani East Africa. Lakini back in the days nyuma kidogo hapo kuna maneno ambayo yalitokea na ilikuwa ni kama mtafaruku kati ya mtafaruku ni nini? Migogoro au mgogoro, bishano, mvutano, kutokuwa sawa, so conflict. Okay. Ilikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na Wilpo. Kitu gani unatamani wasanii wa Kenya watoe respect au wakifanye kwa wasanii wa Tanzania na industry nzima, kwa sababu ni industry ambayo imewatangulia hivyo? Swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba hata nijibu ya kwanza. Okay. Umeuliza nini hapo? Industry ya Tanzania imetangulia East Africa. Kuanzia showbiz, muziki, lakini pia film and stuff. Kitu gani unatamani wasanii wa Kenya, kwa sababu kuna some disrespect kama walifanya kwa msanii wa Tanzania na pia industry nzima, wakifanya kwa ajili ya kupay respect kwa ajili ya wasanii wa TZ, lakini pia industry nzima ya burudani bongo? I think ukiangalia hakuna disrespect iko. I mean hizo vitu za Willy Paul mimi siingilizo masiasa. Sijui kilikuwa hapo hiyo siku si kuwa bro. Lakini hakuna disrespect, hakuna wakati nimefeel ati kumekuwa na ukosefu wa heshima, because ukiangalia jinsi wa Kenya wanasikiza muziki wao, ukisikia YouTube number 1 mpaka sijui 7 ni muziki wa Tanzania, hiyo ni heshima. Tunawapatia heshima kwa venye tuna spend pesa zetu. Diamond amekuja, tumenunua tikiti kuona Diamond, hiyo ni heshima, si ndio? Kwa hivyo tuachizi mbwembwe za kando zisifanye tukose kuona the bigger goal. The bigger goal ni Wakenya wanapenda muziki ya Tanzania na Watanzania wamelisupport. East Africa moja. Sawa. Wasanii wa Kenya wengi, lakini wanaopewa support TZ ni wachache. Wasanii wa TZ wengi wanapewa support kubwa Kenya. Wewe kama msanii wa Kenya personally, hiyo naweza kusema kwamba hiyo balance haikuumi kuona kwamba mbona kama sisi tunajitoa sana kwenye game yenu, alafu nyie kuna namna kama hamrudishi zile fadhila vilivyo kwetu? Mimi sijui issue wapi,
lakini wasanii wengi sana wa Kenya wanapendwa Tanzania. Mimi nikikuja kwa club za Tanzania Arusha, nasikia ngoma za Kenya zinapigwa hapo mbaya sana. Hakuna siku nishai kuja kwa club ya Tanzania nikakosa kusikia set ya ngoma za Kenya. Kwa hivyo kitu ambacho nazungumzia mimi kwangu ni siasa tu. Na hakika, lakini time and chance happens to every man. Wakati huu huenda ikaonekana ni kama Tanzania iko juu. Wakati mwingine pia mambo yanageuka, Kenya inakuwa iko juu. Na hiyo ni wave ya life. Lakini hatuwezi kaa tunyamaze tuseme wa Tanzania hawajajikakamua zaidi ya wa Kenya. You guys are super hard working. Showbiz ya Tanzania ni amazing. Na tumelearn vitu nyingi as Kenyans kuwa watch. Sisi ni mafans wenyu. Ni respect bro. Na inafanya na feel poa. Wewe angalia number 1 mpaka 7. Ni Tanzania kwa YouTube. Hiyo ni love, hiyo ni respect. Hiyo si tumewashinda, hapana. Jizdani hata Diamond anafanya muziki ndio washinde wasanii wa Kenya. Anafanya muziki juu anapenda muziki. Hiyo si mentality tunafaa kuwa nayo wakati huu. Tunaona wasanii wanafanya investment. Diamond kila siku anafanya investment. Wewe umefikiria kufanya investment? Niko na investments, niwaambie. Okay, sawa. So Kenya mimi nina the biggest festival. Okay. Festival yangu inaitwa Soul Fest. Soul Fest ni festival inaoniwa na Sauti Sol. Last year tulikuwa na 20,000 people. Na ndio the biggest ticket selling festival. Pia mimi nina platform ya kuuza tikiti. Za shows. So itwa Hustle Sasa. Hustle Sasa pia ni the biggest ticket selling company in East Africa. Online, huh? Inauza online. Okay. So kama unafanya festival, na actually tour yangu Tanzania, if you want to buy tickets for my tour, zitakuwa kwenye Hustle Sasa. Okay. Ni platform ya ticket selling platform. Last year tuli process $4.3 million in ticket sales. Wow. Ushafikiria ni mkoa gani ambao Watanzania wanaanza kwa yako for fest? Nitaanza na Arusha. Juni hapo tu. Nitaenda mguu. Why Arusha? Naanza na? Arusha. Yes. Naanza na Arusha alafu niende Dar, alafu niende Mwanza. Haya. Siko nimemaliza lakini endelee. Okay, Sauti Sol tuko na kitu ambacho kinaitwa Soul Kids. Na Soul Kids ni content platform ya children's content. Ya content ya watoto. Wakati huu tuna vitabu tofauti ambavyo ndio the best selling children's content books kwa bookshops za Nairobi sahi and Kenya at large. So ni children's books. So for mentality vitu mbili lakini unahitaji soul. Kama hiyo event ambayo umetaja ni soul. Ambazo huko wewe kama wewe ambao umepata hela kwenye soul. Mimi na night club. Night club? Niko na club inaitwa Manhattan. Niko Nairobi, You own yourself? Yes. Niko na club Nairobi. Inaitwa Manhattan. Na sasa niko na What? Oh. Shut up. Niko na night club. Niko na a new project naanza ya data. Sisi about hiyo sahi. Lakini the night club is my new business venture since nimalize na Sauti Sol, which has only been 1 year, 2 years. So business ventures zangu zote zimekuwa na the bigger conglomerate, Sauti Sol. So kwa kifupi hata kama tutupa figure halisi, not worth ya kwako. Sijakuwa nikihesabu mabilioni kadhaa. Lakini inaweza kubeba watu ngapi, inafanya kazi? Club yangu inaweza kubeba watu 500, inafanya kazi every day, Monday to Monday. Nimehost wasanii wengi sana wakija Nairobi wanakuja club yangu. Wow. Noma sana. Sisi tukiwa Tanzania tunapiga stories za Kenya kama our neighbors, kama washikaji zetu. Wewe ukiwa Kenya unasikia story gani za Tanzania? Nasikianga umse anapigana na umse walipigana. Bwana zizi. Nasikia tu vitu noma. Actually Tanzania nasikia Simba na Yanga. Mimi mwenyewe mimi shabiki wa Yanga. Sure. Maze. Niliambiwa Yanga ndio wananchi na mimi nakufa na wananchi. Lakini nasikia good things about Tanzania. Nasikia mambo ya development. Nasikia Swahili culture. Nasikiza Masingeli.
nasikiza rumba za kitambo za Mbaraka Mwinshe, nasikia vitu poa. Tanzania ni home. Then kila ukizungumza unahitaji sana Sauti Sol. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Sisi kama mashabiki na watazamaji tunajua Sauti Sol is no longer. Sasa kwanza tuanzie katika zile nyimbo ambazo mlifanya pamoja. Nataka kujua kwanza percent iko vipi mpaka leo hii mnagawanaje. Lakini umezungumza kwamba mna project za pamoja, umetutajia hapo unajua Sauti Sol ni a very big part of my life. Ni 22 years. Okay. Wewe una miaka ngapi? 23. Maisha yako yote nimekuwa Sauti Sol. Tangu zaliwe mpaka saa hii. Venye mimi naachana na Sauti Sol yani. Wewe umenijua kama kwa hivyo Sauti Sol ni surname yangu, ni jina langu la ukoo. Siwezi achana na Sauti Sol. Mambo yote ambayo tulijenga na Sauti Sol ni yangu. Na ni ya Savara na ni ya Chimano na ni ya Polycarp. Haya mambo hayawezi sambaratika. Kwa mgani bado upo kwa Sauti Sol. Na undugu huko, yani na undugu huko top. Kwa hivyo biashara ambazo tulifungua pamoja zina run. Festival yetu nakwambia ilikuwa the biggest festival last year. Last year festival yetu ilifanya $1 million in ticket sales. Hiyo ni crazy. Sijui kuna festival inafanya ticket sales kama hizo in East Africa actually. Even in Africa by the way. Maybe South Africa kama wanafanya zile zao big. But in ticket sales. So kuna amazing things tumefanya pamoja zenye siwezi kaa chini niseme ati nani alianzisha hii ama zi.